Baada ya vitisho kadhaa dhidi yake, waziri mkuu wa zamani Raila Odinga ametangaza kuwa hayuko tayari kubadilisha msimamo wake dhidi ya utawala wa Rais William Ruto. Kwa upande mwingine, kiongozi huyo wa upinzani aliendelea kuwarai wenzake kote nchini kuhakikisha kwamba wanakusanyika jijini Nairobi kwa kile alichotaja kuwa maonyesho ya uba. Kiongozi wa chama cha muungano cha Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga alitoa onyo kwa polisi kutotumiwa na serikali kuwazuia washirika wake wakati wa maandamano yaliyopangwa siku ya Jumatatu hadi ikulu ya Nairobi, kulingana na habari kupitia mtandao. Licha ya vitisho dhidi yake, Raila Odinga alisisitiza kuwa habadilishi msimamo wake dhidi ya mfumo wa Rais William Ruto alipomaliza mikutano yake ya hadhara ya Ijumaa katika mkoa wa Kiambu. Raila Odinga alilazimika kukatiza hotuba yake ili kukabiliana na bomu la machozi lililorushwa na mtu asiyejulikana alipokuwa akihudhuria mkusanyiko katika mji wa Kiambu. Waanzilishi wa chama cha Azimio waliwashtaki polisi waliohusika na bomu la machozi na kuwalaumu kwa kuchochea umati. Pia habari hiyo pia imeangaziwa kwenye mtandao wa Twitter. Polisi wanaonywa na Raila kutosumbua maandamano yaliyopangwa Jumatatu. Katika ujumbe wa Twitter, Citizen TV Kenya iliripoti yafuatayo: Raila warns police against disrupting planned Monday demonstrations. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na swala hili, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika taarifa zaidi, na pia usisahau kusubscribe kwa channel hii.